Hili swala kwa muda limekuwa kero hapa Isiolo. Naomba viongozi kwa pamoja tusaidiane kulimaliza na kuridhika kwa kaburi la Sahaba. Ikiwa hii itakuwa ngumu, serikali itatumia mashina yake yote, helikopta, vifaru, askari polisi, askari jeshi, askari mwitu. Na nadhani pia kaunti mtatusaidia enforcement officers, hili swala tulimalize. Tusidanganyane, kuna maendeleo tutapata ikiwa leo jamii fulani wameiba mbuzi huku, wengine huku wameiba ngamia, kule wameiba kuku, kule wameiba sungura, wameiba kondoo. Jamani, Kenya inaenda mbele. Mimi nawaomba tuone kwamba unaweza fuga ngamia wako, mbuzi wako, bora uweke senge hapo tu. Jioni senge anapiga makelele. Alafu unasikia kwa nyumba huko, unajua kazi inaendelea. Baada ya miezi sita, mbuzi ataleta mtoto. Ufuge ngamia sita au nane ya kike, alafu weka dume moja ya ngamia. Kwani dume atafundishwa kazi?